Dada akasema, my son, wameniweza. Wamehakikisha, wamenimaliza. Nilichukua simu ya Ilagosa, nikamrekodi video. Na alisema haya maneno. Mimi Ilagosa wa Ilagosa. Watu wamehakikisha, wamenimaliza. Hao watu wameniekea kwa chakula sumu. Na hao watu ni watatu. Bayo mwanamke amekuja kunitumia kwa kurasa yangu ya Facebook. Wakati Ilagosa yuko hospitalini. Mimi naitwa Prince Clyde. Na the way nilisema hapo mwanzo ya kuwa siku dad Ilagosa atakuwa anazikwa ndo siku mbivu na mbichi itajulikana. Na the way nilikuwa nizungumze kwa matanga, actually kulikuwa na some restrictions na sikupewa nafasi ya kuzungumza yale ambayo nilikuwa nizungumze. Kwa hivyo nataka niyaweke wazi siku ya leo. Ni kwa sababu tu ndo siku Ilagosa amewekwa ndani ya mchanga. Kwa hivyo niko na story fupi ambayo ilikuwa kuanzia tarehe 17 mwezi wa December. So nakuja kuipeana kwa part 2 ya hii video. Yes, ilikuwa ni siku ya tarehe 17 ikiwa ni Jumamosi. Ilagosa alinipigia simu akaniuliza, my son uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Akanambia okay, mimi niko Gambogi, njoo, niko na crusade ninaenda kuifanya hapa saa 8. Kwa hivyo ukuje tuende wote. Kamuliza nikuje saa ngapi, akasema njoo saa hizi ikiwa ni asubuhi. Kwa hivyo nilienda mpaka Gambogi. Kabla ufike Gambogi kuna hoteli ambayo iko in between Gambogi na Majengo. Nikaenda pale tukakaa na Ilagosa. Nikampata ndiye ameamka tu, ndiye anapewa chai. Ah, hiyo chai tukakunywa wote. So tukaanza kutembea pale kwa maua maua hapo. Akanambia kwamba hapa mahali ni pazuri sana my son. Unaona namna gani wimbo wako ambao unafuata ukifanyia hapa? Nikamwambia itakuwa ni vizuri kwa sababu ni mahali pazuri sana, mandhari yake ni mazuri. Kwa hivyo Ilagosa alikuja akanambia sasa nataka unichukue video kidogo hapa mahali nikitembea tembea kwa maua. Nikachukua simu yake, nikaanza kumchukua video akitembea pale kwa ile maua. Akatembea tembea, akanambia my son, hapa wimbo tunafanya, unafanya next, tunafanya na wewe. So kwa hivyo hiyo wimbo, tutafanyia hapa video yake. Nikamwambia ni sawa. Aya, akachukua simu ile, akaniambia na wewe tembea kidogo, angalau hata mtu akikuona asijue ulikuwa wapi. Anaona tu huko mahali pazuri pazuri, lakini mtu haezi elewa ni wapi huko. Kwa hivyo nikakubali, Ilagosa akanichukua na simu yake video nikitembea. Wakati tulitoka pale, tulirudi kwa hiyo hoteli ndani, akaita yule msichana ambaye ni waiter. Kamuliza mko na nini hapa ndani, nataka tukule. Hiyo ilikuwa ni saa 6 ya mchana. Kwa hivyo yule msichana akasema ya kwamba ako na ugali na samaki. Nikasema mimi pia nipewe ugali na samaki kwa sababu tukiwa na Ilagosa tulikuwa nakula ugali na samaki. Yeye alikuwa anapenda samaki sana. Na ile samaki ililetwa kwa sahani moja. Ugali ikaletwa ugali mbili kwa sahani ile kwa sababu tulikuwa tunakula kwa pamoja. Na tukakula, tukafurahia. Kwa hivyo hii hadithi inaendelea. Endelea kuisikia. Okay, baada ya kula kile chakula, tumefurahia furahia hapo, tunapiga story. Akanambia, my son, ule wimbo wako umetoa mzuri sana.
huo wimbo nataka nihakikishe umeenda kwa media zote. Na kwa sasa nataka nikufanyie TikTok ya ule wimbo. Kwa hivyo Ilagosa alinifanyia TikTok hiyo siku, na hiyo TikTok ndo hii hapa mbele. Ile inafaa atakutengeneza, ile inafaa. Ile inafaa atakuinua, ile inafaa. Ile inafaa atakungarisha, ile inafaa. Ile inafaa ameningarisha, ile inafaa. Ile inafaa itengeneza, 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 ile inafaa. Tulipomaliza mambo na TikTok, gari lilikuja kutuchukua, ambapo ilikuwa imefika masaa ya kwenda kwa crusade. So tukatoka na Ilagosa, tukaingia ile gari, tukaenda mpaka kwa crusade. Tulipofika tu kwa crusade hivi, akaniambia ya kwamba nasikia kiu, nataka maji moto. Na pale tulikuwa tuko na huyo na huyo driver mwenye amekuja kutuchukua na mama fulani hapo. Huyo mama akasema unataka maji moto, acha nikuletee maji moto. Yule mama akaenda akaleta maji moto kwa ka flask, akampa Ilagosa. Ilagosa akakunywa ile maji kidogo, ingaje hakumaliza hiyo flask, alikunywa tu kidogo tukiwa pale. Akaniambia ya kwamba enda angalia mitambo ziko sawa, kwa sababu nataka nikuje niimbe, na mimi nataka niimbe mitambo zikiwa sawa. So mimi nikashuka kwa gari, nikaenda pale kwa mitambo. Uncle Nikondi alikuwa anaimba hiyo wakati. So nikaenda pale, tukajaribu fanya adjustment ya mitambo kidogo. Uncle Niko alipomaliza, Ilagosa ndiye alifuata kwa pulpit. Ilagosa alipopanda kwa pulpit, alihubiri. Na mahubiri ambayo aliimba, akamaliza kuimba, akahubiri. Wakati alikuwa anahubiri akisema venye wa Maragoli, huko kwa Maragoli land kuna uchawi, kuna watu wamefuga manyoka, huko Maragoli land watu wanaeka ya wengine sumu kwa machakula. Hiyo ndio mahubiri ambayo alikuwa anahubiri kwa ile pulpit hiyo siku. So tulipomaliza kwa hiyo pulpit, Uncle Nico alituacha. Yeye akasema ya kwamba kuna mahali anakimbia, amechelewa. Mimi nikabakia na Ilagosa hapo. Ilagosa akakuja akaniita kwa ile pulpit ikiwa imefika kitu kama saa 12 hivi. Akasema kwamba niko na kijana yangu na pia na yeye aimbe. Akaniita. Nikaenda nikaimba, mimi ndio nilifunga ile pulpit kwa uimbaji. Tukatoka hapo, tukachukuliwa tukapelekwa kwa nyumba fulani. I think ni kwa huyo pastor mwenye alikuwa ameweka hiyo mkutano. Kufika pale tukapewa chai, tukakunywa na Ilagosa. Wakati tulimaliza chai, ikakuwa masaa imesonga. Mimi naye nafaa nirudi Kakamega. Nikamwambia dad, mimi nafaa nirudi Kakamega, na pia kuna duka nilikuwa nienda kwa duka fulani naweza pata imefunga. Akanambia basi jaribu uelekee nyumbani mapema, lakini kesho hakikisha umekuja mapema. Kwa hivyo nikamwambia ni sawa, nitakuja kesho. Hivyo ndo vile tuliwachana na Ilagosa hiyo siku. Ilipofika tarehe 18 mwezi wa Disemba, dada alinipigia simu asubuhi, very early in the morning. Kaniuliza, my son, are you coming? Nikamwambia yes dad, nakuja. Kanaambia harakisha. Nikatoka nikaenda paka kwenye dada alikuwa kwa ile hoteli. Dada kaniambia, unajua jana kulikuwa na sherehe nyumbani ya makumbusho, mimi sikuenda. Nikamwambia najua hukuenda kwa sababu tulishinda na wewe hapa na ngaji, sikujua kulikuwa na makumbusho. Dada kasema, my son, wameniweza, wamehakikisha, wamenimaliza. Nikamwambia dad, ni nini? Akasema, my son, nataka unirekodi video na simu yangu
Nilichukua simu ya Ilagosa, nikamrekodi video. Na alisema haya maneno. Mimi Ilagosa wa Ilagosa. Watu wamehakikisha wamenimaliza. Hao watu wameniekea kwa chakula sumu. Na hao watu ni watatu. Mtu wa kwanza ni ndugu yangu wa kuzaliwa na yeye toka nitoke. Mtu wa pili ni mwanamke ambaye amenifuata kila mahali akitaka kuharibu mikutano zangu. Amenitumia jumbe za kutosha. Na mtu wa tatu ni mchungaji. Hayo ni maneno Ilagosa alisema. Ilagosa mwenyewe babangu ndiye alisema na yako katika simu yake. Wacha niweke jumbe ambayo mwanamke amekuja kunitumia kwa kurasa yangu ya Facebook wakati Ilagosa yuko hospitalini. Na ndio maana nikaamini ni yeye pia amechangia hichi kifo cha dad. Mandugu mnauaje mdugu yenu? Wachungaji mna nini?